Where's Ngano? Ngano? Sisi tunawafunza, nyinyi kazi yenu ni mapenzi, si ndio? Hapana mwalimu. Tunalipwa mshahara kufanya kazi ya bure hii shule, si ndio? Unataka kwenda university wewe kijana? Mwalimu nataka kwenda kwa university. Na sasa umeanza kuandikia wasichana barua. Barua saa hii. Ngano, you are in form 3, umeanza kuandika barua. Why? Hapana mwalimu, nisamehe kwa tu. You are starting to become foolish, si ndio? Nyanchama, nyanchama? Yes. Wewe umeanza kuandikiwa barua na wavulana. Uko form 1, umeanza kuandikiwa barua, si ndio? Hata ujui domu yako iko wapi? Ujui hata mahali utaenda ufike usiku ulale ujui ni wapi? Ujajua hata shule vizuri? So umeanza kupokea barua za vijana, si ndio? Barua sijaiona. You are becoming stupid, si ndio? Hapana mwalimu. Umetoka suspension juzi Ngano. Nimesameko. Sasa so class, this is what Ngano is doing. A very stupid boy. Kuandika tu barua, kuandikia wasichana barua. You can listen to this class. Ati dia Nyanchama. Tangu nikuone siku ya kwanza roho yangu ikaanza kunipenda. So uwezi penda masomo hivyo, si ndio? Ni roho yake unapenda, roho yake ndio unapenda kuliko masomo? Napendako masomo. Uko Illuminati, unataka roho ya huyu? Hapana mwalimu. Hey, Bosaya, tafutia mimi ile kitu. Staff room, very fast. Stupid students.